والصلاة والسلام على خير خلقه أجمعين. أما بعد، معاشر الحضور، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قال التابعي أبو عثمان رحمه الله: كانوا يعظمون 13. Mmoja katika wema waliotangulia anasema sisi tulikuwa tukiadhimisha 13. Mmoja katika hayo 13 al-ashrul awakhir min Ramadhan, 10 la mwisho la mwezi wa Ramadhan. Kanu yu'adhimun, sisi tulikuwa tukiadhimisha. Kwa maana tunapoingia katika 10 la mwisho la mwezi wa Ramadhani, tunaongeza juhudi katika ibada, tunakuwa na tofauti ya 10 la kwanza na 10 la pili katika jitihada zetu za kufanya ibada. Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa akijitahidi sana katika kuongeza ibada katika 10 hili la mwisho. Fauka ma kana yajtahidu fi ghairiha, ilikuwa akijitahidi, hajawahi kuonekana akijitahidi katika kuongeza ibada kama 10 la mwisho la mwezi wa Ramadhani. Sasa masahaba baada ya kuona hali ile ya Mtume alayhi salatu wassalam anavoongeza juhudi, basi na wao walikuwa wakionyesha juhudi nyingi sana juu ya kuongeza ibada. Kwa hiyo zile karne zote 3 zile zilizopita zilizokuwa bora, wao walikuwa wakiingizwa na Allah subhanahu wa ta'ala katika 10 hili la mwisho, wanakuwa na jitihada mno katika kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala na kuzidisha ibada. Bibi Aisha radhiallahu anha anasema Mtume sallallahu alayhi wa sallam idha dakhala ashr al-awakhir, anapoingia katika 10 la mwisho la mwezi wa Ramadhani, jambo la kwanza ilikuwa yeye ahya al-layla, nyusiku zote zile 10 zile halali, anakesha juu ya kufanya ibada. Wa aiqadha ahluhu, na ilikuwa akiwaamsha wake zake, kwa maana hakuna kulala ili 10 la mwisho, ni kuongeza juhudi, tutafuteni radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, na huku tukitafuta Lailatul Qadr. Kwa hiyo ilikuwa hatosheki peke yake, bali ilikuwa akiwahamasisha na wake zake wakae itikafu msikitini, waongeze juhudi mbalimbali za kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika anawahimiza sahaba zake, 10 la mwisho ndiyo 10 la kuongeza ibada. Wajad, na alikuwa akizidisha manake zile taa, akiongeza juhudi katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Washadda almizara, na anajifunga kibwebwe, yani sasa yuko serious katika kuongeza ibada. Hivi ndivyo alivyokuwa mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam, twasimuliwa na mama yetu Bibi Aisha radhiallahu anha, na ni kinyume na baadhi yetu sisi katika hizi zama zetu. Wengi wetu tunapoanza kuingia sasa 10 la mwisho, juhudi zinatuishia, spidi zinatuishia. Wengi tunakuwa katika hali hizo, tunakuwa na jitihada kubwa, tutamkuta mtu yuko pembeni asoma Qur'ani, aleta istighfar mwanzoni mwa Ramadhani unapoingia, lakini tunapofika sasa 10 la mwisho, baadhi wanapatikana wamechoka, nguvu zimewaishia.
Sasa Mtume alayhi salatu wassalam yeye alikuwa akiongeza juhudi. Ndio kipindi cha mtu kuswali tarawih kama alikuwa huswali. Na kama waswali watakiwa uendelee kuswali swala ya tarawih, kusoma Qur'an, kutoa sadaka, kuleta istighfar, kuleta dua mbalimbali kumuomba Allah. Ndio kipindi tunatakiwa tuongeze juhudi mbalimbali. Laysa min as-sunna wa laysa min al-khair, si katika sunna na wala si katika khair. Laka ya Abdullah, ewe mje wa Mwenyezi Mungu, antaj'al halak fi al-ashr al-awakhir ka halika fi al-ayyam al-ukhra. Si katika wema, si katika jambo zuri. Muislam umeingizwa na Allah katika kumi la mwisho, halafu spidi zako zikawa sawa sawa na kumi la kwanza la Ramadhani na kumi la pili, si katika jambo zuri. Lazima kumi la mwisho uonyeshe mabadiliko ya ziada. Kumi la mwisho ni sunna kuongeza jitihada, sio kurudi nyuma. Hatutakiwi kuchoka, bali tunatakiwa ili kumi la mwisho tuongeze ibada. Ndiyo maelekezo ya sheria, tunatakiwa tuongeze juhudi mbalimbali. Ndani ya hizi juhudi kuna lengo kubwa mbele yetu, kutafuta usiku wenye cheo, usiku wenye baraka, usiku wenye utukufu kadha wa kadha. Ndipo tunapohimizana juu ya kujitahidi katika hili kumi la mwisho ambalo tunatarajia insha Allah siku mbili hizi Allah tuwafikishe tuingie katika kumi hili. Lakini tunaingia katika sura gani? Tunaingia katika hali gani? Tunatakiwa tuwe na mabadiliko, mabadiliko ya kuongeza juhudi. Kama ulikuwa wewe huko nyuma katika kumi la kwanza na hili tulikuwa nalo la pili linalokwenda mwishoni, wasoma wewe kwa kila siku juzuu moja, basi watakiwa uongeze sasa hivi usome juzuu mbili, au usome juzuu tatu, soma juzuu nne. Mina salaf, hao wema waliotangulia kumi hili la mwisho walikuwa wakiongeza kusoma sana Qur'ani, wakiongeza kila jambo, hawarudi nyuma. Kwa hiyo maana kuongeza jitihada na uwe na mabadiliko tofauti tofauti ni kwamba ule uvivu uvivu tuupunguzeni. Tunapitiwa sengine na uvivu, tukachoka sengine tusali tarawehe, inatokea hadi hizo wanadamu. Sasa kumi hili la mwisho ni wajibu tukazane, tuondosheni uvivu juu ya kuongeza kheri mbalimbali. Ndugu zangu, wallahi la nadri hal tasum baada hadha al-aam am la. Kwa nini tunahimizana kuongeza juhudi? Kwa nini? La nadri, hakuna miongoni mwetu anayefahamu hal nasum baada hadha al-aam am la. Nani leo mwenye dhamana, mwenye uhakika kama mimi mwakani pia nitakuwepo katika mwezi wa Ramadhani? Nani mwenye dhamana hiyo? Nani mwenye uhakika huo mpaka ikawa kumi la mwisho wewe huongezi juhudi? Hatuna uhakika kama tutakuwepo au tutakuwa makaburini. Sasa muda wa kuwa tuko hai ni wajibu kutumia fursa ya uhai wetu kuongeza juhudi mbalimbali katika kufanya kheri. Tusizembee na wala tusione uvivu. Hii ni fursa, wal furs
na fursa haijirudii mara kwa mara. Inaweza ikaja Ramadhani na wewe ukawa haupo, ukawa umekufa. Sasa muda wa kuwa uko hai unatakiwa utumie fursa ya uhai wako. Halafu umeingizwa katika mwezi wa Ramadhani, kumi la mwisho, wazembea vipi? Vipi Waislamu tuzembee? Hatutakiwi kuzembea. Tunatakiwa tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, tuwe bize na mambo ya ibada. Hizi place place hivi vikao mitaani hivi, kumi la kwanza, kumi hili la pili, hatujiwezi, lazima tukakae. Si ndio ugonjwa ndio maradhi haya? Sasa hivi vikao vingi vinakuwa havina maslahi na nafsi zetu. Sasa muda huwa havina maslahi, tunatakiwa tupambane na nafsi zetu, tujikanye, tusionekane kwenye maplesi ili kumi la mwisho, uonekane katika kheri mbalimbali. Ndio tunapokuwa sisi tumetumia vizuri fursa ya kumi la mwisho la mwezi huu wa Ramadhani. Fasum saum muwaddai, kila mmoja wetu tunatakiwa tufunge na tujione katika hili kumi la mwisho. Muwaddai ni kama ndio tunaaga, ndio bye bye, kwamba hatutofika kumi jingine mwakani. Mwaka ni mrefu. Sasa kila mmoja aazimie kwamba hili sasa ndio kumi langu la mwisho, mimi huenda nini kafa. Muwaddai, tunapoweka akili hizo na fikra hizo, ni lazima tutaongeza jitihada, hatutozemea. Kuna hili ndio kumi langu la mwisho, hili huenda mimi nikafa, sababu hatuna dhamana. Hakuna mwenye kujua kwamba kesho atakuwa hai au kesho kutwa, ije kuwa mwaka mzima, hatuna dhamana hiyo. Ni ilmu inda Allah, ujuzi anao Allah peke yake. Hasa kama tuna yakini hizo, ni lazima tutumie fursa ya uhai kuongeza ibada mbalimbali. Watukufu wa Islam, naihusia nafsi yangu na kuhusia nafsi zenu juu ya kujipinda, juu ya kuongeza ibada. Ndio wema waliotangulia. Uwerevu ndugu zangu ni kushindana sisi katika kheri, sio kushindana katika maneno mengi yasiyokuwa na faida. Hayatotusaidia maneno mengi yasiyokuwa na faida mbele ya Allah. Ni wasari'u ila maghfirati min rabbikum, watu wafanye haraka mno, tena haraka ya kushindana katika kukimbilia msamaha wa Mola wetu. Sasa tuna uhai bado, tunakuwa na wasiwasi wa kutokuongeza ibada. Hapa ndio fursa ya kuitumia, ili unapokufa fursa umeitumia. Sasa vipi kwamba mtu hana shughuli yoyote Ijumaa ya mwezi wa Ramadhani? Saizi mtu yuko nyumbani kwake sitting room angalia TV, hakuna watu studio. Kwamba saizi mtu yuko kwake angalia TV asubuhi saba kasoro tano ndo aje msikitini mbio Ijumaa, halafu ya mwezi wa Ramadhani, halafu mtu hana wasiwasi, itakuwa bado hatujajua umuhimu. Bado ni wajibu juu yetu kukumbushana juu ya kuongeza ibada na kuongeza kheri mbalimbali. Wadhahir qulub, na hizi nyoyo tunatakiwa tuzisafishe. Muda wa kuwa tuwajijua huenda ikawa mwakani hatutofunga mwezi wa Ramadhani, tunatakiwa nyoyo hizi tuzisafishe min kulli ghill, na kila ule undani wa ndani ya nyoyo zetu. Vifua vina mengi katika maradhi. Kama bado una mwenzako usalimiani naye, bado una mwenzako hujamsamehe kosa fulani, bado hujarudisha haki ya watu, umemdhulumu mtu, rudisha.
huna kamwombe msamaha, ndiyo muwadda, ndiyo kuagana. Huku ndugu zangu, wawahi mapema kujiaga na kuweka mazingira yako salama, kwamba mimi ndio Ramadhani ya mwisho hii, ndio kumi langu la mwisho hili, na fulani mimi sisalimiani naye. Sasa itakuwaje umeingia ndani ya mwezi wa Ramadhani kumi la mwisho, halafu kuna mitaa ukikatiza, kuna Waislamu zako kusalimiani nao, kuna wenzako umewadhulumu kwa makusudi, bado hutaki kusamehe wenzako? Kumi hili ndio la kuagana Waislamu, la kuongeza juhudi ili tunapoondoka katika maisha haya tuwe nyoyo zetu zimesalimika min kulli ghil, na kila maradhi yote yanayohusiana na ndani ya nyoyo hizi na vifua vyetu, kuna mengi. Bila kuminyana na kifua hichi, ndugu zangu, ni hatari. Kama hatukubali kupambana na nafsi zetu, ndio utaishiria wewe. Wafunga mwezi wa Ramadhani, umeingia kumi la mwisho, lakini wampita Muislamu zako kama humjui, kwa sababu umekamilisha iftari, huna wasiwasi wewe, maisha yako mazuri. Sasa yule atanisaidia nini mimi? Potelea mbali. Sasa kama apatikana Muislamu katika sura hiyo, halafu katika mwezi mkubwa kama huu tuliokuwa nao, tena tunaingizwa katika kumi kubwa kama hili la mwisho la mwezi wa Ramadhani, hadha musiba, huu ni msiba mkubwa mzito. Ndugu zangu, ni wajibu kila mmoja wetu kujionea huruma na nafsi zetu, manake wala taziru waziratun wizra ukhra. Hakuna nafasi kwamba mimi ngachukue thawabu za ami yangu Sharifu Mwaidia haya aliyofanya juhudi mbalimbali ya kheri, halafu mimi nazembea tu nikamwibie thawabu zake. Hakuna. Ni sharti kila mmoja mashuba bi amali, kama vile unavyotia vitu vyako mfukoni, waleti wako na pesa zako, kadhalika na amali zako unatakiwa uzidhibiti mwenyewe kwa kujipinda, kwa kuongeza uwe nazo, ili zikatusaidie mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, huo ndio uhalisia. Uhalisia ni lazima tukubali, ni lazima tukubali kuwa kumi la mwisho ni vizuri kwa kila mmoja wetu kuongeza ibada, kuongeza jitihada mbalimbali. Sasa kama bado sisi tuko katika mazingira haya haya, bado kila saa Muislamu kila tunavyoambiwa, lakini bado hatuhamasiki, bado tuko pale pale, ni hatari ndugu zangu, na ni hatari kubwa sana. Kwa nini twapeana mifano hai? Kwamba huenda ikawa mwakani tusifiki. Kwa nini? Wako watu hapa walikuwa tuko nao katika Ijumaa kama hii mwaka uliopita Ramadhani, leo wako makaburini, walikuwa wema, leo hawapo. Halafu majumbani kumejaa maradhi, watu wagonjwa, hawadith murur bisur'a, matukio Allah anayaleta mbali mbali kwa haraka, mazito mazito ya maradhi. Mara wasikia una kensa wewe ya sehemu fulani, hapo uko salama, ndani ya miezi miwili umepata balaa hilo. Na wako watu leo tunavyozungumza wana maradhi hayo, kuna waliokuwa India, kuna waliokuwa Marekani, kuna waliokuwa hospitali katika Jamhuri hii ya Muungano wa Tanzania, wengine tumewaacha majumbani. Sasa bado hatupati mazingatio sisi halio, kama vile alivyopata yule maradhi mazito kama hayo. Hatujui kadari ya Mungu na mipango yake juu yetu sisi. Maradhi tumeombiwa sisi, vifo tumeombiwa sisi. Sasa katika mazingira haya salama salimini haya, ndugu zangu, hatutaki kufanya juhudi zozote, tupo tu baadhi yetu.
Sasa tukipata hilo la kutupata hilo. Maana wameshapelekwa India huko. Wanuko India ndio mtu lazima apone. Wangapi warudishwa maiti wengine wakazikwa huko huko India? Wengi tu. Sasa ndugu zangu, tumuombeeni sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuongeze juhudi. Bibi Aisha radhiallahu anha yeye pia alitumia fursa ya kumi la mwisho, ilikuwa halali. Hapalaliki kumi la mwisho ila kwa dharura. Kumi la mwisho ndugu zangu sio masala ya kulala, hupati dhambi ukilala, lakini lazima tupate umuhimu wa kukesha kwa kuleta istighfar na kusoma Qur'an. Bibi Aisha baada ya kumwona Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam shadda al-mizara, anavuongeza jitihada, akaza nguo zake kwamba yuko serious sasa na amal juu ya kuongeza, anavyomuona yuko tofauti na siku nyingine. Siku moja amuuliza Mtume alayhi salatu wassalam, ya Rasulullah, araitu in alimt, vipi mimi nitakavyoona na nitakapokuwa na yakini kwamba leo ni usiku wa Lailatul Qadr, madha aqul, mimi niseme nini? Hapa kwanza tuwaona na Bibi Aisha ilikuwa halali, ilikuwa akiamshwa na Mtume amka, akapatikana msikitini itikafu au kama yuko nyumbani kwake, lakini siku hizi kumi analeta kheri mbalimbali. Sasa nitakapoona zile dalili kwamba leo ni Lailatul Qadr, ni usiku wa Lailatul Qadr, mimi niseme nini? Watu wanaotafuta kheri hao, wanaotafuta fursa za Allah halafu wakazitumia, kama muda kuwa hii ni fursa hii, mtu halali akesha akaitafuta fursa. Mtume alayhi salatu wassalamu amwambia, quli, sema, Allahumma innaka afu tuhibbul afu fa'fu anni, sema maneno haya. Na ni vizuri kila mmoja wetu, pamoja na kwamba tuna ugonjwa wa kutokuhifadhi hifadhi, maneno haya mafupi mazito, dua hii tukahifadhi, kama tunavyohifadhi wachezaji mipira, maraisi. Tuna uhodari mzuri tu, mambo mengi tu, walillahi alhamd. Hili pia tunatakiwa tuwe na uhodari nalo, tujue twasoma nini, kipi kizuri. Hii ni dua iliyokuwa bora, dua yote yafaa, lakini hii ni afdhal, ni nzuri, sababu Mtume alayhi salatu wassalam alimwambia Bibi Aisha radhiallahu anha aseme dua hii. Na wanawachuoni pia wanatuambia ni vizuri katika hili kumi la mwisho, hili katika zile swala zetu za usiku, zile witri, zile tahajjud, zile katika sijda, pia tukatumia fursa ya kuomba dua hii tukaitumia pale pia, ni katika vizuri sana. Mtume alayhi salatu wassalam anasema, amma sujud fa akthiru fihi min ad-du'a. Amma sujud, amma katika eneo lile la sijda, fa akthiru fihi min ad-du'a, ni bora mkazidisha ndani yake kuomba dua. Hasa sijda, Allah anakuwa karibu, hari, maanake haraka anakubali kwa spidi dua ya mtu mwenye kuomba Muislamu, muda kuwa haombi haramu. Sasa huko katika sijda, usiku wa manane, katika siku hizi kumi zinazokuja mbele hizi, wanasema wanawachuoni ni vizuri tukaomba, maanake Allah anapenda sana kuombwa na anafurahi sana Muislamu akamnyenyekea yeye Allah, akamwomba yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anapenda sana. Ndugu zangu, wal amalu bil khawatim, na hii ndio siri kubwa. Matendo yetu siri yake yaangaliwa mwishoni. Sasa sisi tuko ukingoni mwa kumaliza mwezi wa Ramadhani, hatutakiwi kucheza mbali na kheri, wala hatutakiwi kupata uvivu uvivu. Khawatim, mwisho wetu uwe mzuri.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe juu ya kuongeza juhudi. Tumuombeeni sana msaada wake, mimi pamoja na nyinyi, atuwafikishe tuwe ni miongoni mwa watu watakaosamehewa makosa yetu na tuwe katika watu wa peponi. Kadhalika tumepata salamu za ujio hapa msikitini wa kiongozi wetu mheshimiwa Pili Hasani, kitu kama hivi, rasi wa mkoa wa Tanga, hajati huyu, asema aomba Waislamu wajue uwepo wake na yuko upande wa kina mama. Kadhalika mbele yetu tunaye kiongozi wetu, Sheikh wetu, tunaye mbele Sheikh Musa bin Hemed Al-Buhri hafidhahullahu wa ra'ahu. Na Mwenyezi Mungu sote kwa ujumla atupe khairi na tawfiki juu ya mambo ya khairi. وصلى الله وبارك على نبينا محمد وعلى آل محمد والحمد لله رب العالمين.